Simba inaonekana bado inateseka sana kurudisha makali yake waliokuwa nayo miaka miwili nyuma. Hii inatokana na mambo kadhaa kiufundi. Lakini ni kawaida kwa timu yoyote duniani kupitia kipindi kama hichi cha mpito. Timu inapoteza mvuto na hata baadhi ya wachezaji kutovutiwa kujiunga nayo. Pia wachezaji waliopo wanaweza kujikuta wanapoteza hali ya kujiamini na ari ya kutafuta matokeo. Sasa kabla haijafika huko, 255 Football kupitia kundi letu la watafiti wa soka tumekuja na maeneo mawili yanayohitaji kuboreshwa na pia kuja na wachezaji ambao watakuja kuikibadilisha kikosi cha Simba moja kwa moja. Kitacheza kwa kutawala michezo na pia kitakuwa hatari sana kushambulia kwa vipindi vya mpito. Kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe. Eneo ambao Simba wana tatizo nalo basi ni eneo la ushambuliaji. Yaani wanakosa mshambuliaji kiongozi. Mtu anayeweza kusimama katikati ya mstari wa mabeki na kuwapa viungo wake wigo mpana wa kupiga pasi elekezi au kunufaika na mipira itakayoangukia kwenye eneo la mpinzani na kuweka kambani. Hapa mchezaji anaweza kutatua tatizo hilo ni Daniel Afie Bani. Ni mshambuliaji raia wa Ghana, anacheza katika klabu ya Heart of Akia nchini kwao Ghana. Sifa ya mshambuliaji huyu ni kasi. Ana uwezo mkubwa sana wa kuwahadaa walinzi wa timu pinzani kwa uwezo wake wa kukokota mipira. Pia ni mfungaji mzuri akiwa ndani ya boksi. Kwenye mchezo wa finali ya FA, ujulikanao kama MTN FA Cup Final, walipocheza dhidi ya Bechem United, Daniel Afine Bani alifunga bao la ushindi katika ushindi wao wa mabao mawili kwa moja na kuisaidia klabu yake hiyo kuibuka mabingwa wa kombe hilo. Uwezo wa nyota huyo umemvutia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Ghana, The Black Stars, Otto Addo, kumjumuisha kwenye kikosi hicho tarehe 26 Mei 2022. Kikosi hicho kitaingia kambini kujiandaa na michuano ya kufuzu AFCON 2023. Daniel Afine Bani anakuwa mchezaji pekee anayetumikia ligi ya ndani kuitwa katika kikosi hicho. Nyota huyo pia ana uwezo wa kupiga mashuti kwa miguu yote, akifanya hivyo dhidi ya Ashanti Gold Agosti 18, 2022. Na bao lake kuchaguliwa kuwa bao bora la wiki. Anajituma na bado ana umri mdogo, kwani alikuwepo kwenye finali za AFCON chini ya umri wa miaka 20 walipocheza dhidi ya Uganda tarehe 6 March 2021 na kufanikiwa kufunga bao moja katika ushindi wa mabao mawili kwa sifuri dhidi ya Uganda na kuipa Black Satellite ndoo yake ya nne ya michuano hiyo. Daniel Afine Bani ana kila sifa ya kuwa mshambuliaji na angeweza kuipa makali Simba kama wangeweza kumsajili. Eneo la pili ni eneo la kiungo. Licha ya Simba kuwa na viungo wengi, lakini bado imekuwa ngumu kwao kutawala michezo kama ilivyokuwa misimu kadhaa nyuma. Hii ni kwa sababu viungo wote wa Simba wana sifa zinazofanana. Viungo wa kupanda na kushuka, box to box. Wakiwa wengi, hakuna ubunifu katika eneo la chini la uwanja, mbele ya mstari wa mabeki, huku eneo la kiungo cha ushambuliaji kukiwa na chama pekee kwenye swala la ubunifu. Hii inapelekea Simba kutotawala michezo. Tiba ya tatizo hili ni Jean Pierre kutoka Brazil. Huyu ni kiungo mshambuliaji anayecheza katika klabu ya Avai Football Club kwa mkopo akitokea Gremio. Anajua sana kupiga pasi za mbele. Ni mbunifu hasa katika kuunganisha eneo la kiungo na ushambuliaji. Ameshinda mataji mawili akiwa na Gremio, Campeonato Gaúcho mara tatu, 2019, 2020 na 2020-21. Akicheza michezo 100 na kufanikiwa kufunga mabao 14. Pia ameshinda taji la Recopa Gaúcho mwaka 2021. Amecheza pia katika timu ya taifa ya Brazil chini ya miaka 17 mwaka 2015 na kufanikiwa kutoa taji la Sudamericano. Pia amecheza katika kombe la dunia la vilabu akiwa na Gremio mwaka 2017 yaliyofanyika katika falme za Kiarabu. Jean Pierre pekee anaweza kuifanya Simba kuwa timu tishio sana ikiwa na mpira, kwani ana jicho la pasi. Anajua kuipa timu uhuru kwenye umiliki. Pia ni mpigaji mzuri wa mipira ya kutenga na pia anapiga pasi za mbali kiufasaha. Kama Simba itaamua kumsajili, basi watakuwa wameongeza balaa zito kwenye michuano ya vilabu pamoja na ligi kuu bara. Eneo la kiungo wa chini namba 6 pia panatakiwa kuboreshwa sana, kwani kumtumia Sadio Kanut ambaye kiasili sio eneo lake kunaihatarisha Simba inapocheza na timu zenye kupenda kushambulia.
Hivyo hapa Simba ilipaswa kuwa na Saidu Fofana. Huyu ni kiungo wa kati mwenye asili ya Sierra Leone. Ana uwezo mkubwa wa kutawala eneo lote la kati na pia ana uwezo wa kuipa timu wigo mpana katika machaguo ya kimbinu na kiufundi. Hii inatokana na uwezo wake wa kukaba na kupokonya mipira. Saidu Fofana ana umri wa miaka 24 pekee. Kwa sasa anacheza katika klabu ya FC Calon nchini Sierra Leone. Jina la utani la nyota huyu ni Okocha, wakimzawadia jina hilo kutokana na ufundi wake wa kutunza mali, kukokota mipira pamoja na ujuzi alionao katika kupiga pasi za mbele. Bila shaka huyu ndiye mchezaji anayeweza kwenda kutatua tatizo la Simba kwenye eneo la kiungo. Saidu Fofana amejumuishwa kwenye kikosi cha Lyon Star kilichoshiriki michuano ya AFCON mwaka huu. Fofana pia ni nahodha wa kikosi cha FC Calon akikabidhiwa baada ya Kenewa Steven kutimka katika klabu hiyo na kujiunga na East End Lions FC ya hapo hapo Sierra Leone. Goli lake la kwanza alilifunga dhidi ya timu ya taifa ya Gambia katika mchezo wa kirafiki uliomalizika kwa Sierra Leone kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Kama Simba wataamua kumnasa na kutengeneza utatu wa Saidu Fofana, Clatous Chota Chama pamoja na Jean Pierre kwenye eneo la kiungo na mbele yao akasimama Daniel Afini Ebani, unaiona wapi Simba Sports Club kwenye ligi pamoja na klabu bingwa Afrika? Usiache kusubscribe na kulike video hii. Asante.